Ebana ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukatana shoka, mchezo kumeza kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ni mchezo wa ligi kusoka ya Tanzania bara kwa msimu 2023-24, mchezo kutokea kwenye uwanja wa Azam Complex maeneo ya Chamazi jijini Dar es Salaam, kati ya Azam FC zidi ya Geita Gold FC. Ni miongoni mwa mechi ambazo tulikuwa tunashuhudia zikiwa na ushindani mkubwa sana, ambapo kila timu hapa ikiwa inahitaji kuweza kuhakikisha kwamba inapambana na kuweza kuvuna alama tatu muhimu sana. Je, ni kipi kitatokea hasa kwenye mechi hii ya leo? Ni Azam FC ambao ni wenyeji wa mchezo watafanikiwa kupata ushindi na kuweza kuvuna alama tatu muhimu sana, ama ni Geita Gold FC itafanikiwa kupata ushindi na kuweza kuvuna alama tatu muhimu sana, ama mechi itatamatika kwa sare na kuweza kugawana alama moja kwa moja? Basi dakika 90 ndio mwamuzi mchezo huo wa kibabe sana, ambapo hadi sasa mechi hiyo imekwisha kufanikiwa kuanza kwa kasi kubwa, lakini pia inaendelea kwa kasi kubwa sana. Pigeni nyingi, lakini pia hata zile kosa nazo zimekuwa ni nyingi sana, yote ikiwa inatokana jinsi ambavyo ushindani umekuwa ni mkubwa sana. Na hivyo basi tutegemee kwamba kushuhudia matokeo mazuri sana, hasa mara baada ya kuweza kumalizika kwa mechi hii ya kibabe sana, kati ya Azam zidi ya Geita Gold FC, ikiwa ni NBC Premier Soccer League kwa msimu 2023-24. Lakini pia tukitazama kwa nafasi walizopo timu zote mbili, tukianza na wenyeji mchezo ambapo ni Azam FC. Azam FC wapo kwenye nafasi ya tatu wakicheza mechi takribani 14, mechi 14 wakishinda mechi 12, wakidraw mechi 2, wakipoteza alama 32, wakifanikiwa kuvuna, na kama atashinda watakuwa na alama takribani 35 za kikamilifu zaidi. Lakini kwa upande wa Geita Gold FC wapo kwenye nafasi ya 12 wakicheza mechi 14, mechi 4 wakishinda mechi 4, wakidraw mechi 6, wakipoteza alama takribani 16, wakifanikiwa kuvuna, na kama atashinda leo hii watakuwa na alama takribani 19 za kikamilifu zaidi. Na hii tuseme kwamba dakika 90 ndio mwamuzi mchezo wa kibabe sana. Endelea kwa nasi kubariki kemkem kuhusiana na masuala ya kimichezo na burudani. Asanteni kwa harini, bye. Kibo Online TV ni chaguo la wengi.